nyie vipi? Vipi sasa? Mbona mnakimbizana? Tunaenda hapa ndani. Nani? Nani? Si yote kwa hiyo. Wengine. Sogeeni sasa. Taratibu basi. Imeandikwa jina lako? Dogo Sila. Bomba jibia. Kweli ana akili. Umemwona kaka yako? Ana akili. Eti kaiba huko mnakimbizana, eti mnakimbizana, mnajua mmeiba kumbe mnajibia wenyewe. Kaiba nini? Kaiba nini? Kaiba wapi kajibia? Kajibia. Eh, sasa bana. Na flyer mcherere. Nyanyue juu juu. Mbebe juu. Mbebe ni juu. Kumbamba. Wewe. Yaani wewe kajibia mwenyewe anajibu wewe unakimbia kimbia ukiufala na wakati hebu subiri kwanza nishike hivi jamani ni wewe bai ni ndio tutaonana kesho.